mkutano wa mazingira uliofanyika nchini Sweden katika jiji la Stockholm. Ni miaka 50 iliyopita katika nchi hii ya Sweden ambapo mikutano hii ilianzishwa rasmi. Ni makamu wa kwanza wa rais Isidore Philip Mpango ndiye ambaye aliwakilisha taifa la Tanzania na huku akikutana na viongozi mbalimbali wanaounda umoja ama baraza la Umoja wa Mataifa. Baadhi ya mambo machache aliyoyafanya alipokuwa ziarani nchini Sweden ni pamoja na kuhutubia baraza hilo, lakini pia kutembelea ubalozi wa Tanzania nchini Sweden, kukutana na wafanyakazi wa idara mbalimbali zilizomo ndani ya jengo la ubalozi wa Tanzania nchini Sweden. Kilele cha mikutano hii kilifikia tamati siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Philip Isidore Mpango akiongozwa na mwenyeji wake Mama Grace Holotu ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Sweden walipata picha ya pamoja, na huko baada ya hapo siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 walipata fursa pia ya kukutana na jumuiya za Watanzania wanaoishi nchini Sweden ili kuweza kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayosikia ni Simon Mzwanda, Watana African TV.